kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Ijumaa tarehe 3 Aprili mwaka 2020. Hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia. Habari hizi umezitarishwa na kuzisomewa nami Fabian Mwita. Kwanza ni muhtasari wa habari. Serikali ya Rwanda imeongeza muda wa kutotoka nje kwa raia wake hadi tarehe 19 Aprili mwaka 2020. Shirika la fedha ulimwenguni IMF imeahidi serikali ya Rwanda mkopo wa dharura wa dola milioni 109.4 za Kimarekani ili kuiwezesha kupambana na COVID-19. Kituo cha Lea Pharmaceutical cha Marekani kimetoa ombi kwa serikali ya Rwanda ili kufanyia majaribio ya chanjo na tiba za COVID-19 nchini Rwanda. Makali ya COVID-19 yazidi kuhangaisha ulimwengu huku yakiwakeketa matumbo wakazi wa Afrika Mashariki. Habari kamili. Mpango wa Wanyarwanda kusalia nyumbani uliongezewa hadi tarehe 19 Aprili mwaka 2020. Katika mkutano wa dharura wa serikali wa tarehe 1 Aprili mwaka 2020 ulioongozwa na rais wa Jamhuri ya Rwanda Bwana Paul Kagame kwenye mtandao ya internet, serikali iliongeza siku 15 zaidi kwenye muda wa kutotoka nje nchini Rwanda kwa minajili ya kupambana na COVID-19. Uamuzi huo umekuja kabla ya siku 4 ili muda wa kwanza kuisha. Kanuni ya kusalia nyumbani ilianza tarehe 21 Machi mwaka 2020. Muda huo utaisha kesho tarehe 4 Aprili mwaka wa 20, ili kuanza mwingine utakaoendelea hadi tarehe 19 kama awamu ya pili kutokana na uamuzi wa serikali ya Kigali. Kwa hivyo serikali imeongeza siku zingine 15 hadi tarehe 19 Aprili. Hadi sasa Rwanda inahesabu wagonjwa 82 wa COVID-19, na serikali inaendelea kuombwa na wakosoaji wake kuwaachilia mahabusu wa makosa madogo madogo ili waweze kurejea nyumbani kwao wasije wakasababisha kuongezeka kwa visa vingine vya COVID-19 katika seli wanakofungiwa. Rwanda imeahidiwa kitita cha pesa milioni 109.4 dola za Kimarekani, sawa na trilioni zaidi ya 100 franka za Rwanda, kwa mjibu wa jarida la ukwez.w. Shirika la pesa ulimwenguni IMF limeahidi Rwanda kitita cha pesa milioni 109.4 dola za Kimarekani. Hiyo ni sawa na zaidi ya trilioni 100 franka za Rwanda. Gazeti la ukwezi.w latangaza kuwa pesa hizo zilipitishwa katika mkutano wa jana Alhamisi tarehe 2 Aprili mwaka 2020 kwa Executive Committee ya IMF. Pesa hizo zimepewa serikali ya Rwanda kama mkopo wa dharura, yani Rapid Credit Facility. Zitasaidia serikali ya Rwanda kukabiliana na athari za COVID-19 ikiwemo kusaidia familia zilizoathirika na maamuzi ya COVID-19. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri, na hii ni idhaa ya Kiswahili. Katika habari iliyotangazwa kupitia gazeti la nchini Rwanda la igihe.com tarehe 30 Machi mwaka 2020, uongozi wa idara ya kutathmini ubora wa vyakula na dawa nchini Rwanda
FIDA ulitangaza kuwa ulipokea ombi la shirika la Lear Pharmaceuticals la Marekani, ambalo pia lina ofisi zake nchini Rwanda, la kufanya majaribio ya dawa za kutibu wagonjwa wa COVID-19. Igihe.com linaeleza kuwa dawa hizo zinaweza kumuongezea mgonjwa pumzi mwilini badala ya kutumia vifaa vya mashine zinazojulikana kama ventilators, ambazo zinatumika kusaidia wagonjwa mahututi kupumua. Mkurugenzi wa Lear Pharmaceuticals, Dr. Clayton Ikiza, ambaye ni Mwamerika mwenye asili ya Rwanda, alisema kuwa kituo chao ni miongoni mwa vituo 16 vilivyoidhinishwa na serikali ya Marekani kufanya utafiti wa chanjo na tiba za COVID-19. Wakosoaji wa serikali ya Kigali wamepinga mpango huo wa kujaribu dawa za chanjo za COVID-19 kwa kile wanachokiita kuweka maisha ya Wanyarwanda katika hatari ya kifo. Daktari Etienne Mutabazi, ambaye ni msemaji wa RNC, chama cha upinzani ambacho hakijasajiliwa nchini Rwanda, alitoa maoni haya akiwa Afrika Kusini. Tumusikilize. Asante sana kwa swali lako kuhusu majaribio ya tibabu la coronavirus, na tamko kwamba itajaribishwa Rwanda. Ni kitu cha kushangaza kwa sababu tukifuata jinsi Rais Kagame alivyo tuseme fikra zake ukianzia mwanzo wa coronavirus, unakumbuka kwamba kama mwezi wa pili alimfukuza waziri wa afya Dr. Gashumba, akimlaumu kwamba hakuchukua hatua zozote ili kuzuia usambazaji wa coronavirus na kwa kumdanganya. Ina maana kwamba Kagame alikuwa na habari fulani kuhusu usambazaji wa virusi hivi, na alikuwa anaandaa kitu kama njia ya kuonyesha ile shirika la Umoja wa Mataifa inayohusu maisha ya watu WHO, na yule rafiki yake Dr. Tedros alikuwa anataka kumuonyesha kwamba sisi, mimi niko mbele ya wengine na chukua hatua. Cha pili ni kwamba wakati virusi ianza kusambaa chini za Afrika, Rais Kagame alijionyesha akionyesha mikono alionyesha mikono akisafisha mikono yake, na tena akamtag yule Tedros na watu wengine. Hicho ni kitu kingine. Pia cha tatu, siku chache tu wiki iliyopita akatoa hotuba fupi, na tulikuwa tunajiuliza yuko wapi, vitu kama hivyo. Lakini ukumbuke tena, na wiki mbili zilizopita waliandika kwenye ukuta wake wa Twitter kwamba amejadiliana na waziri mkuu wa Canada Trudeau, na kutafuta jibu global answer kwa hii virusi vya corona. Sasa ina maana kwamba ni yule mtu aliyeonyesha dalili za kuwa mfanya biashara tu. Sasa haya ni mambo ya kusema kwamba kuna daktari mmoja sijui ambaye ana uraia wa Rwanda na wa Marekani. Cha kwanza ni kwamba yule daktari ni daktari kwenye mathematics, si daktari wa kwenye is not medical doctor. Hiyo ni shida ya kwanza. Na yule ni mtu anajulikana kwamba kuanzia zamani alikuwa anafanya biashara sana na Rais Kagame, na yule ni mtu anaendelea na hizi jaribio za kuendelea za na Kagame kia biashara. Sasa tukiangalia tena jinsi hivi virusi visambaa, hatuoni kwa nini majaribio yatafanywa Rwanda
Kwa nini asifanyiwe kwenye nchi ambazo zilikumbwa sana na hivi virusi kama zile nchi za Ulaya, Italia, Spain au Marekani peke yake? Sasa ina maana kwamba yule ni mtu ambaye hazingatii maisha ya Wanyarwanda, anawatumia kama animals ambazo zinatumika wanatumika kujaribu chochote kinachopatikana huku. Sasa na tena vaksini ya maradhi yoyote inachukua muda kabla ya kuingia sokoni ili iweze kusaidia wagonjwa. Sasa ni kitu ambacho na tuangaikisha kama Wanyarwanda, tutaendelea kukifuata na tunalaumu sana kujaribia ile vaksini kwa Wanyarwanda. Naomba niongeze jambo moja. Kuliko niliposema kwamba Rais Kagame amejadiliana na waziri mkuu wa Canada, ile ni namna ya kusema kwamba mimi niko tayari, naonyesha uongozi ulimwenguni mzima, lakini nyuma ni kwa sababu anataka kwamba ikiwepo nani hela au fund ya kuanzisha hizi nani jaribio la vaccine, nataka kwamba Rwanda iwe mstari wa mbele. Lakini tukisema Rwanda ni Kagame peke yake tu, kwa sababu amezoea nani kuomba zile hela kutoka nje ili aendelee kuzitumia kwenye shughuli zake, hakuna chochote kitakachofanyika kuhusu ujaribio wa vaksini ya coronavirus. Hicho ni kitu muhimu kwamba naomba nisisitize. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri. COVID-19 inaendelea kuwa kitendawili ambacho kimeshinda wakwasi kukitegua. Maradhi ya coronavirus yanazidi kuathiri watu ulimwenguni bila kubagua. Licha ya waathiriwa wa kiafya, coronavirus imelemaza maendeleo katika sekta zote za afya au za maisha ulimwenguni. Si elimu, michezo, pamoja na utangamano wa kijamii. Kwa mjibu wa ripoti za BBC, nchi ya Marekani ndiyo iliyoathirika zaidi hadi sasa kwa kuwa na visa vya uambukizaji la 1245 na 30 na 373 na vifo vya watu 695. Italia ni ya pili kwa kuwa na visa vya watu walioambukizwa 1115 na 242 na watu waliokufa 13,915, nchi ya Italia ikiwa ya kwanza kuwa na watu wengi waliokufa 13,915 hadi sasa. Uhispania inakuja kwenye nafasi ya tatu ikiwa na visa vya uambukizaji watu 112,065 na 65, pamoja na kuwa na vifo 10,344. Licha ya juhudi za kuikabili coronavirus kwa kila njia, imeonekana kwamba kama wasemavyo Waswahili, bidii haiondoi kudra. Yani jana peke yake nchi ya Ufaransa ilipoteza watu 1355. Bara la Afrika nalo pia linazidi kuvamiwa na janga la COVID-19 kila kukicha, na idadi ya wagonjwa inaendelea kuongezeka katika kila nchi. Katika Afrika Mashariki, hadi sasa nchi ya Kenya inaongoza kwa visa 110, Rwanda ni ya pili na visa 82, Uganda ikifuatia na watu 34, huku Tanzania ikiwa na wagonjwa 20, Burundi ikiwa na wagonjwa wawili pekee, ambao mmoja alitokea nchi ya Rwanda, mwingine akatokea Dubai. Nchi zote ulimwenguni zinazidi kuimarisha mikakati ya kuikabiliana na coronavirus. Kanuni kali iliyotumiwa
na kila inchi ni kufungia watu nyumbani ili kuepuka maambukizi zaidi. Kutokana na hali ya kawaida ya umaskini wa Afrika, makali ya corona yanawakeketa matumbo wa Afrika, hususan wakazi wa Afrika Mashariki, ambao hata kama serikali zinajaribu kutoa mgao wa chakula kwa wasiojiweza, wengi wanaona kwamba haitoshi. Kulingana na vyombo vya habari na mitandao ya kijamii waliopitia wakitoa malalamishi yao, wananchi wanaona kwamba vyakula hivyo haviwezi kuwazuia kuathirika na njaa, ambapo ikizingatiwa kwamba hawapewi kila chochote wanachokihitaji katika kujisitiri kwa maisha yao ya kila siku. Huku tukizingatia ya kwamba wengi wao wa wakazi wa Afrika Mashariki hawakuwa na uwezo wa kujiwekea akiba ili waweze kukabiliana na janga hili, kwani wako kwenye kiwango cha chini cha mapato ya kila siku, na ikizingatiwa kwamba wengi wao kama 70% kwa mujibu wa ripoti za zilizotolewa za hivi juzi ni kwamba wengi hufanya vibarua vya kutwa, yani vya kulipwa kila siku, na wengi wao hawalipi zaidi ya $2 kwa siku. Kama ilivyo jadi, kinga ni bora kuliko tiba. Kila mmoja anatakiwa kuzingatia usafi na kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni, kutumia vyeuzi vyenye alcohol kwa kujipaka mikononi, kutumia maski au vikabako, na kudojumuika na watu wengine au ikiwezekana kukaa nyumbani kabisa. Na mahali ambapo itazidi kukutana na watu, watu wanashauriwa kutosalimiana na vile vile kukaa kwa umbali wa mita moja angalau, ili kuepukana na uambukizani wa coronavirus, kutokana na kwamba ugonjwa huo unaambukizwa kupitia pumzi na kuharibu mapafu ya mwanadamu. Na kilichoonekana ni kwamba ugonjwa huu unaenea haraka na kuleta madhara makuu. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Rumuri, ni kwa ripoti hiyo ndogo ya makali ya coronavirus ambapo nakamilisha habari zetu za leo tarehe 3 Aprili mwaka 2020. Na kabla ya kukuaga na kukumbusha habari hizo kimuktasari, serikali ya Rwanda imeongeza muda wa kutotoka nje hadi tarehe 19 Aprili mwaka wa 2020. Shirika la fedha ulimwenguni IMF imeahidi Rwanda mkopo wa dharura wa dola za Kimarekani milioni 109.4, zaidi ya trilioni 100 franka za Rwanda, ili kuwezesha serikali ya Rwanda kupambana na madhara ya COVID-19. Kituo cha Lea Pharmaceuticals cha Marekani kimetoa ombi kwa serikali ya Rwanda ili kufanyia majaribio ya chanjo na tiba za COVID-19 nchini Rwanda. Pia vile vile nimekufahamisha jinsi makali ya COVID-19 yanazidi kuhangaisha ulimwengu, huku yakiwakeketa matumbo wakazi wa Afrika Mashariki. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na kushukuru kwa kuwa umechagua Radio Urumuri kuwa kituo chako cha kipekee. Na kusihi usiende mbali, kwani kuna vipindi kadhaa ambavyo umetayarishiwa. Tafuta Radio Urumuri kila wakati. Unaweza kutupata kupitia mitandao na tovuti zetu, ukitafuta studio za Radio King, au utafute Radio Urumuri. Unaweza pia kupata Radio Urumuri kupitia Facebook na WhatsApp, vile vile Twitter. Mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ili kukutakia kuendelea kuwa na afya njema huku ukijikinga na coronavirus. Mwenyezi Mungu akubariki. Jina langu ni Fabian Mwita. Kwa heri ya kuonana. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma.
na kufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.